بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نانجليا كوسو وإسلام ودنيا وساوا نا كويبو نينو مولا موالي يعني والي واتوم والو وتحور كما تبسيما نا يكاجا أمري كومبا كما منعات حور منزم كويتا كما جنايا ومسوابي ما جنايينو با إدوبشن إدوبت السان التبني إمكنسليو وكتكا ديني منزمكو نسيما وغيته haki ya wazee wao waite kwa majina ya wazee wao. Kwa hivyo wakaitwa fulani akhi fi din, akhi fi islam, ndugu yangu katika Uislamu, au mwite fulani kama alivyoitwa Salim, alikuwa julikani babake kaitwa Salim maula Abu Hudhaifa, kwa sababu ndiye alikuwa akilelewa na Abu Hudhaifa. Hajampa jina lake Salim ibni Abu Hudhaifa, lakini kaitwa Salim maula Abu Hudhaifa. Yaani kama watumwa waliacha huru wakawa nalelewa na kukaa kuishi kwa stage ya kiutumwa, lakini kwa stage ni kama walikuwa huru, wanaweza kufanya wanalitaka, si kama stage ya utumwa. Hawa ma, kwa hivyo Waarabu wakisema amina al-Arab am min al-Mawla mawali, katika Waarabu, katika watumwa mfano, katika watu hali ya chini. Kwa hivyo alipokuja akaulizwa huyu Az-Zuhri na Abdul Malik ibn Marwan, kama tulivyoeleza mwanzo, kwamba alimuuliza nani man akulu kuacha Makka, nani ndo yasudu ahlaha, sayyid kwa ahlaha, bwana kwa wao, katika tamaa bwana wanakusudia katika ilmu, katika watu kukusanyika chini yake ukachukua fikra zake ukachukua fatwa zake ukachukua ilmu yake ukajifunza kutoka kwake. Akasema nimemwacha Ata ibn Rabah. Abdul Malik ibn Marwan khalifa huyu Waislamu wakamuuliza min al-Arab au min al-Mawali, katika Arabu, katika watu wa watumwa, kala min al-Mawali. Taib, halafu kisha akamuuliza kitu gani kilichowafanya awe bwana wao. Akaambia kwa dini, bidiana wa riwaya, kwa ilmu yake. Halafu akauliza faman yasudu ahla al-Yaman, nani aliyekuwa bwana anayetajika huko katika watu wa Yemen. Akasema Taus, Taus ibn Kisan, Taus ibn Kisan. Akamuliza katika Waarabu au katika watumwa? Akaambia la, katika watumwa. Akaambia faman yasudu ahl Masr, watu wa Masri, nani ndio bwana wao anayetamba huko kwa ilmu? Akaambia Yazid ibn Abi Habib, Yazid ibn Abi Habib. Akamuuliza katika Waarabu, katika mawali, katika watu wa hali ya chini, watu watumwa? Akaambia katika watu watumwa. Akamuuliza faman yasudu ahla Sham, nani aliyekuwa na tamba katika watu wa Sham? Akasema makhul, huyu makhul katika Waarabu au katika mawali? Akasema katika mawali maula, katika watumwa, yani wa hali ya chini, tena alikuwa mtumwa wa kinubi huko Nubi, huko baina Sudan na Misri. Mwanamke mmoja ndio alimwacha katika kabila ya Hudhail, ndio alimwacha huru huyu makhul. Kwa hivyo alikuwa ndo mwenye kutamba kwa ilmu na watu kufuata chini yake kwa kuchukua ilmu. Akaambia ahli jazira, nani aliyekuwa hodari wao anaitamba? Akaambia Maimun ibn Mahran, na huyu vipi, katika Waarabu au katika mawali? Akaambia min al-mawali. Ha, Abdul Malik kila anachouliza anapewa mtu nani aliyekuwa bosi katika miji yote hii. Akaambia taifa faman yasudu ahla Khurasan, sema Iran, ahla Khurasan, nani aliyekuwa bwana anayetamba? Akaambia Dhahak ibn Muzahim, Dhahak ibn Muzahim, mina wa katika Waarabu au katika mawali? Akasema pia min al-mawali. Ha, anaambia na nani mwenye kutamba katika watu wa Basra, Iraq huko? Akasema al-Hasan ibn al-Hasan, na huyu katika Waarabu au min al-mawali? Akaambia katika mawali, si katika Waarabu wenye makabila makubwa makubwa. Na nani anayetamba katika al-Kufa, Basra al-Kufa, zote kwa katika sehemu za Iraq? Akasema Ibrahim An-Nakhai, Ibrahim Nakhai, na huyo pia katika Waarabu au katika mawali? Huyo katika Waarabu. Sasa
wacha nipumue kidogo. Leo katoka mmoja katika Waarabu, lakini tizama, wote hao ambao waliokuwa mabwana waliowatangulia Waarabu wamekwenda kuheshimiwa, hata wakasauliwa utumwa wao na kuwa ni watu wa chini, wakatukuzwa kwa ajili ya elimu zao. Wallahi la yasudanna almawali, akasema Abdulmalik ibn Marwan, watakuwa mabwana hawa watumwa hawa ala alarab, juu Arabu, hata yakhtuba laha ala almanabir, mpaka wasimame juu wakiwa wao ndio wenye kuhutubu na Arabu wako chini wakisikiliza, wakiinua vichwa vyao kusikiliza khutba za hawa min almawali. Akasema Zuhari, naam ya amiri almuminina, innama huwa amrullah, ili jambo la Allah, wadinuhu, na dini ya Allah ndo ilo wainua, man hafidhahu sad, mwenye kuhifadhi dini ya Mwenyezi Mungu basi huwa bwana mbele za watu, wa man dhayaahu, na aliyepoteza, sakata, huanguka kawa katika watu wa chini. Naam. Na katika watumwa wengine wanne hawa wametokeza katika nyakati zao, karne za mwanzo, kila mmoja alikuwa bwana wa mji wake na imamu wa wakati wake. Ukisikia Abdullah ibn al-Mubarak, huyo Abdullah ibn al-Mubarak babake alikuwa mtumwa, baba zao walikuwa watumwa, al-Mubarak mwenyewe alikuwa abd. Ibrahim ibn Maimun as-Sa'ir, huyu Ibrahim ibn Maimun alikuwa mtumwa. Al-Husein ibn Waqid, katika vigogo wa wakati wao walikuwa kitamba katika miji yao kish. Al-Husein ibn Waqid alikuwa mtumwa. Muhammad ibn Maimun mwingine, basi huyu Sukari Maimun pia alikuwa mtumwa. Ukisikia Muhammad ibn Sirin, katika maulama wakubwa, mafukaha wakubwa, na alikuwa mwenye kuelezea tafsiri za ndoto, Sirin alikuwa mtumwa. Al-Hasan Basri tunamtaja kila siku katika sifa chungu zima na hikma chungu zima. Al-Hasan ibn Yasar babake alikuwa mtumwa. Na hivi ndivyo walikuwa watumwa, wamechukua hatua, wamekwenda mbele sana katika kuitafuta ilmu na ili kujinua steji zao. Na ndio tunaona hata watu waliobobea baadaye katika lugha wakatengeneza nahu ya lugha ya Kiarabu, akina Sibawi asili yao watu wa Faris, na wengi wengi wengineo, maulama wakubwa kubwa wakajulikana mbele ya Waarabu, walikuwa si chochote si lolote. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya elimu zao, kwa ajili ya uchamungu wao, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mola wao, kwa ajili ya ibada zao, wakajulikana, wakawa ni bora kuliko hata hao Waarabu. Taendelea inshallah.